Hebu nipishe basi mimi niende. Kwa nini wewe kaka unakuwa niking'ang'anizi? Nishakwambia sikutaki. Hebu nipishe nipite basi. Sikia mtoto msori. Kwa hiyo siku hiyo ulichukulia wewe. Oya mimi nikulipiga maneno ya Zanzibar kwa kuchukua fresh yani. Au si? Mimi nakuhitaji mtoto msori. Tulia na mimi simba jeuli nini mtoto msori kwa tela. Come con il freddo? Mi sapevo!